Sasa hivi hii mnoti mpya ni kama tuseme akieleweki. So ni kama hii ni hii maneno yakieleweke. Kama hii ni hii maneno yakieleweke. Kama hii ni hii maneno yakieleweke. So iko tricky sana. Hatuwezi tofautisha fake na original. Wa mama wazee wa biashara, wazee wale wa biashara itakuwa confused sababu utaelewa fake ni gani na yenye sio fake. So tunataka afadhali hata serikali ingeleta ile ya plastic yenye alikuwa anasema governor wa CBK. So iko tricky sana ina picha ya president. Ni tudogo mpaka hizo pesa watu wengi hajazizoea hata heri zile zilikuwa. Hizo pesa hata ukikutana nayo saa hii kwa njia uwezi rokota. Ni kidogo watu hajazoea. Nimeipenda kabisa. Hata na size na color iko sawa kabisa. Inakaa kaa dora. Kaa dora. Kaa dora. Kaa dora. Tunashika dola. Kenya tunaonekana tunashika dola. Iko na size ya dola. Inaonekana tumeadvance. Wametuondolea pesa moja smart sana. Wakatuletea pesa ingine itatatanisha hata watoto. Alafu hii rangi hii mapesa, hizi mapesa, rangi yake mimi kwangu hainipendezi. Kabisa? Kabisa, hainipendezi. Kwa sababu kiangalia hata kama hiyo noti ya, sijui ni mia ama ni, hata sijazishika zote by the way. Sijazitambua zote. Hiyo ina rangi ya green, haikaipoa. Okay, sawa, so, na umesha pata wale customers wenye unataka kuwarudishia hii kama change na wanaikata. Huu unafikiri kwa nini wanazikata? Kwa sababu unajua kukuja kukubali hiyo ndio pesa inafanya kazi ni vingumu isipokuwa itokelezee yani iwe ndio hiyo tu iko. Hizi zingine sikiwa zimeisha. Ukishika hivi unasikia tu bas. Hata mtu mwenye aoni like the blind person anaweza sikia ni mia lakini hata uwezi jua. Ati gani hiyo juu ya bas? This two bas. Oh. Rangi yenyewe iko na tofauti sana. Juu hii pesa na hii. Hii nikipata kwa njia ama mtu hajaishika hii pesa ataacha kisema ni karatasi lakini hii utakaa na hii huwezi pita. Wewe umezoea kuokota ukota pesa. Umezoea kuokota, ya kuokota, ya kuokota hii siwezi acha lakini hii nitaacha. Hii ya kisasa ya kieleweke. Hii ni kidogo. Alafu hii nyingine ni kubwa. Ya pili hata ukishika hii, hii ni ngumu kidogo. Na hii ni nyepesi kidogo hivi. Hakuna tofauti. Ni tu hizi matunda ndio zisioni hapo. Ma? Matunda hizi matunda ndio zisioni hapo. Hizi noti bili, hii haina hiyo maneno mingi inaweza kuwa confused kwa mtu. Unaelewa unaona siba hapa. Unaona macho. Sasa hii sijui ni taasia wapi ni marisio wapi. Hii pesa haikujuki. Kama hii unaona ukikunja hivi ina njio moyo wenyewe. Hii haikujuki hivyo. Unielewa? Yeah. Kwa hivyo hii ni kama karatasi ya kawaida. Unielewa? Kwa hivyo hii pesa wangebaki na hii pesa Kenya hii. Hata mwenye hao ni anaweza jua hii ni pesa ngapi ameshika. Hata ukifunga macho sasa ushike utaniambia hiyo ni pesa ngapi. Lakini nishajua ni so. Hebu acha lakini nisikie. Na for example ushike kama hii. Shikishika hii. Nasikia ni moja. Wow. Kwa banki kuu ya Kenya ama benki? Tuseme inaweza kuwa bank. Ikuwe banki. Tunaona kama hizi pesa zinatuelekeza kwa pesa za Tanzania. Zetu sikose nini kuwa na, sikose kuwa na dhamana. Hii mpya ametuwekea madoido ng'ombe, mambusi huko. Ameaka madoido mingi sana. Pesa iko sawa kabisa kwa sababu itapiga ufisadi. Wenye wameweka pesa kwa manyumba tutawajua, wenye wameiba serikali tutawajua. Sasa mimi nashukuru serikali na unga serikali mkono, tuendelee na hiyo mkondo. Ufisadi tupige kabisa. Unafikiria ni kwa nini serikali linajaribu kugeuza pesa? Ni juu ya ukora mara zitatoka fake na already ziko fake. Mimi nishapata fake. Serikali inafaa iongee na wananchi kwanza
ili hata sisi wananchi tutoe pendekezo yetu. Kama wangepewa miezi mbili, unajua hii skandu zao hawangeweza kubadilisha haraka. Lakini sasa muda wamepewa miezi nne, sisi wananchi tunaona kwamba ni kama kuna jama fulani marafiki wao wa serikali wale wameiba, waweze kubadilisha pesa zao, alafu sisi wananchi tubakie tu kwa shida. Noti haina shida, lakini shida ni kwamba wanataka kumaliza ufisadi, lakini ufisadi wametayarisha siku za kujinufaisha nazo. Unaona kama India walifanya venye Kenya imefanya sasa like 3 years ago. Na like wale mabillionaires, unakuta raia kama huyu anataka loan, si ndio? Unamkopesha pesa mingi na interest iko chini ndio safishe hiyo pesa, si ndio? Na within that walikuwa wamepeana like tuseme like 10 weeks. After 10 weeks hakuna kitu ilikuwa ime happen. Ile pesa tu wale makatero walikuwa tuna nazo, lakini hizi mpya, lakini unakuta ameshakopesha mwingine. Unaona? Hakuna corruption, imeisha. Tungebaki tu na hii pesa mzee. Haina difference. Hakuna haja mtu kuleta hii noti mpya na corruption, hata hakuna kitu mna fight. Corruption hata hakuna kitu mna fight. Na corruption hata hakuna kitu mna fight.